old age is very lonely. Ukifikapo because that's a old age, budangu ameretire because yeah. Sisi ndo tunataka kuretire, tunataka kurudia na shamba ya 50 acres kukatane katane. Sasa sisi tunasema sisi ushago yetu sisi ni maji. Ndio ndo ushago yao, lakini sisi tunataka kukaribi pamoja. At your 30, you have to be very intentional as a man. And one of the things that I think you should be intentional about, choose your leader. Every pack has a leader.